karibuni Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Sasa leo tumewaita kwa ajili ya kuwapatia maendeleo ya ukuaji wa benki yetu. Labda kwa muhtasari nianze kusema juu ya ukuaji wa benki yetu. Katika toleo ambalo limetolewa leo la juu ya mahesabu yetu ya benki yetu, mtaona kwamba benki yetu imekuza jumla ya mali. Tunaita total assets. Jumla ya mali zimekuwa kutoka shilingi bilioni 612 mpaka shilingi bilioni 753, sawa na ukuaji wa 23% katika robo hii iliyopita. Na pia mikopo, benki kama ya kwetu sehemu kubwa ya kazi inayofanya ni utoaji wa mikopo. Mikopo yetu imekuwa takribani kwa 38% kutoka shilingi bilioni 337 mpaka bilioni 466.7, takribani bilioni 467. Pamoja na mikopo pia faida. Faida ni sehemu ya inayofanya taasisi iweze kujiendesha, yaani Waingereza wanasema iwe sustainable, iendelee kuwa na endelevu. Benki yetu pia imekuwa mwaka jana, wakati wa kipindi kama hiki, wakati tunatangaza faida ya nusu mwaka, tulikuwa tumepata faida ya shilingi bilioni 7.4, lakini safari hii tumekuwa kwa 37% na faida yetu imefikia bilioni 10.2 kwa nusu ya mwaka ya kwanza ya mwaka wa 2010 na 2024. Sasa mtu anaweza kauliza ni kwa nini kumekuwepo na ukuaji mkubwa hivi katika Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Mimi nasema kwamba ukuaji wetu umetokana na utashi wa kisiasa ambao serikali yetu ya awamu ya 6 imekuwa nao juu ya Watanzania walio katika sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji pamoja na sekta ya uvuvi. Kwa nini? Kwa sababu serikali ya awamu ya 6 ilipoingia madarakani ilijitanabaisha kwamba inataka kukuza uchumi wake kupitia sekta ya kilimo. Na moja hapo mtakuwa mmeona ilianza kukuza bajeti za sekta ambayo ilikuwa ni sekta ya kilimo pamoja na sekta ya mifugo na uvuvi, bila kuiacha Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Serikali ilipoingia madarakani ilitupatia mtaji. Benki hii ilikuwa na mtaji mdogo sana. Ulikuwa ni mtaji wa shilingi bilioni 60 pekee wakati serikali ya awamu ya 6 iliingia madarakani. Lakini mwaka ule wa 2021 Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani akaidhinisha kutupatia shilingi bilioni 208 kama mtaji. Lakini mwaka huu uliofuata 2022 akaenda katika ziara zake za kikazi akatutafutia fedha kutoka nchi ya Ufaransa katika shirika la fedha la Ufaransa shilingi bilioni 210. Na kama hiyo haitoshi, katika mwaka huu mwaka jana akatuletea fedha ambazo hizi nitaziongea separately za mradi wa uvuvi, akatuletea shilingi bilioni 25. Na mwaka huu ambao tupo mwaka 2024, katika bajeti yake akatupatia mtaji katika ongezeko la mtaji wa shilingi bilioni 170. Sasa utaangalia kwa muda mfupi sana, ni miaka takriban 3 tunakwenda sasa toka ameanza kufanya mageuzi haya makubwa katika taasisi yetu ya TADB, ameshatupatia jumla ya shilingi bilioni 613. Na hii yote ni kwa sababu serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inawajali wa Tanzania na inataka kuhakikisha kwamba ina transform maisha yao kutoka katika maisha ya kima cha chini kwenda kwenye maisha mazuri. Na hii inaifanya benki hii kuwa takribani, ukiziweka kwenye mizania ya kibenki, takribani benki ya 15 nchini na benki ya zaidi ya 40 na kitu. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kiwezekana tufike kwenye top 10. Si tu Tanzania, benki yetu ilipata kuwa nafasi ya pili katika benki za maendeleo katika ukanda wa SADC. Sasa kuna mfuko mwingine wa dhamana ambao wakati mwingine huwa usemi sana, mfuko wa dhamana kwa wakulima wadogo, wavuvi wadogo na wafugaji wadogo. Huu mfuko serikali umeweka TADB kuusimamia, na ulianzishwa mwaka 2017 na kwa kuweka mtaji kidogo wa shilingi bilioni 54. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, Rais wa awamu ya 6, akasema huu mfuko nafikiri umefanya kazi vizuri, nataka niuongezee mtaji. Akatuongezea tena fedha zingine zaidi ya bilioni 54, sasa hivi ambazo zimeshatolewa ni bilioni 36. Kwa hiyo jumla ya mtaji katika mfuko huu sasa umefikia shilingi bilioni 90. Lakini taarifa ya ambayo ni njema nataka niwapatie ni kwamba licha ya kufikia bilioni 90, tayari mfuko huu umeshatoa mikopo kwa wanufaika shilingi bilioni 317 mpaka mwezi Juni mwaka huu 2024. Tayari mfuko huu umeshaweza kuwafikia Watanzania au wanufaika 795,763. Hawa ni wengi sana. Na kati ya hao 22.4% ni wanawake. Jamani, mnasikia? Mkienda huko muandike kwamba kuna mikopo TADB ya wavuvi inayotolewa kwa riba 0%. Kwa hiyo haya yote ndiyo yamechangia benki hii ya maendeleo ya TADB kukua. Kwa nini? Tunaye kiongozi mwenye utashi wa kisiasa kuhakikisha kwamba Watanzania wake anaowaongoza wananufaika katika sekta ya kilimo, wananufaika katika sekta ya uvuvi, wananufaika katika sekta ya ufugaji, ambayo ndizo sekta zinazoajiri watu wengi zaidi Tanzania. Sasa hiyo yote ni kwa sababu sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na nichukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa kazi nzuri kubwa ambayo amekuwa akifanya. Asanteni sana kwa kunisikia. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.